Kwa majina naitwa Wakili Thomas Msasa. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Msasa Law Chamber, ofisi ya mawakili ambayo ipo Kigoma. Kwa leo tutaangazia au tutaangalia kuhusiana na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kila mwaka yanafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 3. Lakini pia katika kuangalia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, lazima pia tujikite kuangalia ndani ya miaka 3 ya utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuchukua madaraka. Lakini pia lazima tujue haki za wanawake, hasa haki za watoto katika minajili ya elimu. Na tunajua kwamba kwa mujibu wa ibara ya 11 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatoa haki ya elimu kwa kila mtu ambaye anataka au anapaswa kujielimisha. Kwa hiyo wanawake ni sehemu mojawapo ambapo wana haki ya kupata elimu. Na katika nyanja hiyo ya mfumo huo wa elimu hasa kwa wanawake, tunaangazia sasa katika kipindi cha rais wetu Dr. Suluhu Hassan amefanya nini katika minajili hiyo. Mnakumbuka kwamba kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya huko nyuma yalivyokuwa, ni kwamba wanawake au watoto ambao walipata ujauzito wakiwa shuleni waliweza kukatazwa au kukatizwa kuendelea kujielimisha kwenye mfumo wa elimu zetu. Lakini baada ya rais wetu kupata madaraka, aliweza kutoa nafasi na fursa kwa wanawake ambao watakuwa wamepata ujauzito wakiwa mashuleni waweze kurudi shule na kuendelea kuhakikisha kwamba wanatimiza haki yao ya kupata elimu kama ilivyo kwenye katiba yetu ya ibara ya 10 ya 11 na mikataba ambayo tumeingia, mikataba ya kimataifa inayohusu masuala ya elimu. Hilo ni jambo kubwa ambalo rais wetu amelifanya, ambalo linawasaidia na linaendelea kusaidia jamii, wanawake ambao elimu zao zingeweza kukatizwa lakini wanaweza kupata fursa ya kuweza kujielimisha na kuendelea na elimu katika minajili hiyo. Lakini nini hasa tunapata sasa kwamba kama watoto hao wamerudi shule na kuendelea na shule, nini faida yake au nini madhara yake kwenye jamii? Jamii inapaswa kujua kwamba moja, kwamba elimu ni haki. Ni haki ya msingi ya mwanamke, ni haki ya msingi ya mwanaume. Kwa hiyo mtoto kurudi shuleni na kuendeleza ndoto zake ni jambo kubwa, ni la msingi ambalo linapaswa kupongezwa kiasi ambacho siseme kinaweza kikawaje. Lakini mwanamke akiendelea na shule, maana yake ni kwamba tutaendelea kupata viongozi, tutaendelea kupata madaktari, tutaendelea kupata manesi, tutaendelea kupata walimu ambao wanaweza kuja kusaidia jamii yetu kutokana na ili kuweze kuepukana na adui mkubwa wa ujinga kwenye jamii yetu. Lakini wanajamii pia wanapaswa kujua kwamba kama mtoto hatopata fursa hiyo ya kurudi shuleni, akikaa nyumbani tu, nini atapata? Madhara yake anakuwa makubwa sana, atabaki hana chochote na atabaki anapata shida, ataendelea kusumbua familia yake na jamii nzima kwa ujumla. Kwa sababu tunasema ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Sasa ukimnyima haki mwanamke, maana yake umeifanya jamii nzima iwe jamii ya wajinga, ambayo ndicho kitu kikubwa rais wetu amegipiga marufuku na kuhakikisha wanawake wote wanapata haki yao ya msingi. Lakini pia katika huo mfumo wa elimu hapo kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanywa, kwa sababu huwezi ukasema kwamba unamuelimisha mwanamke kama hujaandaa mazingira ya kumuelimisha huyo mwanamke. Ndio maana unaona kuna asilimia kubwa madarasa mengi yamejengwa, walimu wameongezwa. Ukienda kuangalia madarasa wanasema Mama Samia madarasa, unakuta madarasa ni mengi, walimu wanaongezwa. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba anamsaidia au anahakikisha kwamba mwanamke anapata haki ya elimu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaenda kuazimisha hii miaka 3 ya Rais Samia, na tunaenda kuazimisha siku ya wanawake duniani tukiwa tunajivunia
kwamba kuna kitu kikubwa rais amegifanya kwenye mapinduzi hasa hasa kwa wanawake. Kwamba wanawake sasa kwenye nchi yetu hakuna ubaguzi ambao upo kwenye masuala ya upatikanaji wa elimu kwa wanawake. Kwamba wote sasa wanaume na wanawake wote wanaweza wakapata elimu bila ubaguzi wa aina yoyote ambao umekatazwa kwa mujibu wa ibara ya 13 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwamba hata mwanamke akipata mimba anaweza karudi shule akaendeleza ndoto zake, na wameweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanapata elimu wanawake. Kwa hiyo katika siku hii ya kuadhimisha siku hii ya wanawake, ni vitu kama hivyo tunapaswa kujikumbusha na kuhakikisha kwamba ndio maana unajua tunavyosema masuala ya elimu pia tunaendana na misingi ya ukuzaji na uendelezaji pia wa demokrasia, ukuzaji wa haki jinai, hivi vitu vyote vya ukatili wa kijinsia raisi amekazana navyo, ameunda kikosi, kuna mageuzi makubwa yanafanyika kwenye haki jinai. Hizi zote ni kwa ajili ya kumsaidia na kumkuza mwanamke, kumuondoa kwenye ile tunaita stigma, unyanyasaji ambao unafanywa na baadhi ya jamii ambazo hazijaelimika. Ukatili unapigwa marufuku, mageuzi yanafanyika kama hayo yanafanyika kwenye mifumo ya haki jinai, inamfanya mwanamke ajisikie kwamba na yeye sasa yuko kwenye sehemu ambayo ni dunia yake salama ya kuweza kupata elimu, ya kuweza kufanya kazi bila ubaguzi wowote, ya kuweza kufanya kazi bila unyanyasaji au mfumo wote ambao unaweza ukamletea mazingira ambayo so mazuri. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwamba hii siku ya wanawake ni siku adimu, ni siku nzuri kulingana na mambo ambayo yamefanyika kwenye mfumo wa mageuzi ya kwenye elimu yetu nchini na kwenye mfumo wa haki jinai ambao unapiga marufuku na kuweka masharti magumu kwenye masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Lakini pia sio hilo tu, fursa nyingi zimetolewa kwa wanawake. Wanawake wengi wameteuliwa kwenye nafasi za uongozi na tumeona wakitoa uongozi uliotukuka kama mnaoona Mheshimiwa Rais ameufanya katika mageuzi kwenye asilimia kubwa. Mnaona ni jinsi gani viongozi wanawake wanapambana kuhakikisha jamii yetu inakwenda vizuri. Kwa mimi naamini kwamba wanawake wanaweza na wanapaswa kuelimishwa na wanapaswa kupewa fursa ya kuweza kuliongoza taifa hili.